kuondoa hapa Nairobi tukupeleke moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo hali ya taharuki tunaarifiwa kwamba inatarajiwa kuzuka hii leo katika vikao vya bunge la Nakuru baada ya Gavana Lee Kinyanjui kumuondoa Waziri wa Barabara na Miundo, Msingi, Mhandishi Lucy Kariuki na mwenzako wa Wizara ya Vijana na Michezo na kumpa Naibu Gavana daktari Eric Korir majukumu hayo. Hatua hiyo inaonekana kuwakasirisha wawakilishi wadi katika kaunti hiyo. Sasa hatuelewi ghadhabu yao inatokana na nini hawa wawakilishi wadi, kwani si nizamu yake gavana kuweza kuwachagua mawaziri na hata pia kuwapiga kalamu wanapotaka. Sasa sijui kwa nini tetesi zinazuka, pengine utufafanulie zaidi ya Siba. Asiba, nafikiri zamu ni yako sasa uweze kutueleza kabisa tetesi za hawa viongozi ambao ni wawakilishi wadi ni zipi kuhusiana na hatua ya Gavana Lee Kinyanjui kuwafuta kazi mawaziri wawili katika kaunti hiyo. Nimrod ulivyosema ni kweli, ni kwamba sasa tunavyozungumza ni kwamba vikao tarehe chanza wakilishi bunge tu wakilishi wadi wakiwa katika kikao hiki cha asubuhi ambacho wanatarajia tu kuweza kumngatua mamlakani aliyekuwa yule waziri anayesimamia masuala ya barabara na miundo msingi hapa mjini Nakuru. Na tuseme tu kwamba hali hii ilianza mwaka jana ambapo baadhi yanasema kwamba wale wanaharakati waliweza tu kuandikisha taarifa, waliweza tu kuwa na zile vigenzo tofauti ya kuweza kumuondoa mamlakani mhandishi Lucy Kariuki ambaye alikuwa waziri wa alikuwa anasimamia wizara hiyo ya barabara na masuala ya miundo msingi hapa katika jimbo la Nakuru. Na wakaweza kujadili kiundani swala hilo wiki jana, wakaweza kutengeneza jopo kazi la wanasema kwamba wakilishi wadi watano waliweza tu kumchambua waziri huyo na kuweza kupata sababu tofauti za kumngatua mamlakani. Na ikumbuke kwamba siku ya Ijumaa wiki jana kulikuwa na ile hali ya sintofahamu kati ya wale wawakilishi wadi wakiweza tu kujadili masuala tofauti hakikisha kwamba naweza kumkoa alikuwa amtoe mamlakani wiki jana ya siku ya Ijumaa, lakini wakairisha hadi leo. Na hiyo hapo jana jioni waziri niseme kwamba gavana wa jimbo hili aliweza niseme kwamba kuacha wawakilishi bunge wawakilishi wadi katika njia panda ile aweze kujua iwapo atamtoa mamlakani au watafanya lipi, kwa sababu tayari ashamtoa katika wizara hiyo na kumweka katika wizara ya michezo ya vijana na ile niseme kwamba wizara tofauti. Na moja kwa moja tu nitaweza kujiunga na yule mwakilishi wadi ya Naivasha aweze tu kuzungumza nasi kutuambia ambapo tayari kawa shapiga kura au ni yepi ameweza kuyazungumzia katika kikao hiki cha asubuhi. Mheshimiwa, tu tunajua kwamba sasa hivi mmekuwa na ile kupiga kura ya kuweza kumuondoa mamlakani mhandisi Lucy Kariuki, vipi kumenda? Bado uchaguzi unaendelea, watu wanapiga kura tu, lakini kwa maoni yangu naona ni kama kwamba hii ni kazi bure. It is like a movie in a chair from this room. Una move kutoka hapa unapeleka pale, lakini room ni moja. The reason being, ukiangalia last week tulikuwa na tatizo la muundo wa kupiga kura. Speaker akasema iwe secret, na watu wengine wakasema watu wahesabiwe kama wakati wa KANU, unahesabiwa kichwa hivi. Sasa ikaonekana ikaahirishwa mpaka leo. Sasa leo dipoza upigaji wa kura unaenda, lakini unapoendelea kumbuka kwamba governor tayari ameshamuondoa ijini ya Rusi. Malalamiko ambayo yalikuwa ni kwamba utendakazi wa Rusi katika idara ambayo ni ya uchukuzi haikuwa haiafiki. Hiyo ndio ilikuwa swala nyeti. Sasa kwa sababu ametolewa, sasa changamoto ni je, unatoa nani? Unatoa Rusi kama mtu as an individual ama unatoa Rusi kama waziri? Sasa hapo ndio changamoto ilipo, lakini kwa sababu bunge imeamua ya kwamba ipige kura, mimi naona sasa kesi itabaki sasa ni ya mawakili. Because bunge mimi nimeonelea kwamba ni kama kumuua nyoka tayari ambaye amekufa. Hiyo sasa ndio shida hapa iko. Hebu tuambie, pengine tunajua kwamba hapa awali kumekuwa na wale walio na ile niseme kwamba kumuondoa mamlakani engineer Lucy, ni kwamba watu walikuwa wamevalia ile zile niseme kwamba tai za nyekundu wakiashiria tu ghadhabu yao na kuhakikisha kwamba wataweza kumngatua. Na wewe tayari umesema kwamba amemuondoa kaeka naibu gavana kushikilia niseme kwamba wizara hiyo kwa niseme tu kwa muda kabla ya kupata yule waziri anayesimamia. Hali vipi, unafikiria itakuwa sawa au? Unajua, diposa nimesema ya kwamba sasa nikana kwamba tunapoteza muda.
kwa sababu tulikuwa tunatoa waziri wa barabara alafu jina lake injini ya gari. Sasa wakati sasa wanapiga kura tayari gavana tayari ameshamuondoa. Sasa pengine tunatoa sasa DG kwa sababu dia amezibamia, kwa sababu sasa hiyo idara ina mtu mwingine tofauti. Na ndiposa nimesema ya kwamba kama tulikuwa tunataka mtu wa kufanya kazi na ndio tulikuwa tunataka atoke, hatungekuwa tunafuata. Sasa it is like now a personal vendetta. That the people now are for a personal vendetta na kuchukia. Lakini kama kwa sababu sasa ametolewa, sasa kuvote ni ya nini? Sasa mimi naona ya kwamba na mimi ndiposa ninaona ya kwamba hakuna haja ya kupiga kura. Lakini kwa sababu watu wamesema wapige kura, hiyo sasa nyingine. Hii mambo ya kuvalia, unajua hii ati kwa sababu ili uweze kuonekana unavalia hata nyekundu. Mimi I ceased following mob psychology. Na hakuna mtu atawahi kunitekanyara fikira na mawazo yangu. I am an independent soul.